وبابا بابا بابا Nairobi oye! Wakenya oye! Eh, Nairobi yuko hapa yote. Kenya yuko hapa yote. Watu wako hapa karibu milioni nne. Mumetoka wapi? Milioni nane? Aya. Aya. Mimi nimekuja hapa kuungana na viongozi. Yale yote baba amesema tunaunga mkono. Yale yote wenzangu wamesema tunaunga mkono. Wacha niseme hivi. Wakati whistleblower alitoa hizo figures, whistleblower niliangalia zile za Kakamega, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nimeweka zile za Kakamega zote na zile za Kakamega. Nataka nimshukuru huyo whistleblower, is a Kenya number 1. Asanteni. Bwana mama kijana karibu. Karibu usalamia wananchi.